songa tempo zimugoberera zisalina sifu ndine mutemi mahadi nsonga za mauli Dr. Kizza Besigye yavudde n'abagamba nti mwesonyiwe kulonda mwesonyiwe akalulu pulani B ekuba etuufu tetulina okuba nga tukwata pulani B efuuse pulani B wa Dr. Kizza Besigye naye pulani B ogimbuuza tarakita erimu ki pulani B takubuulira kigirimu agamba abantu mwe abalina pulani B era mwe abagenda ogikwasaganya Bobi Wine mu kaseera kano alina lufenya amukutte Besigye wayogeredde bino Bobi Wine yavaayo n'agamba singa tebannangirira ekiddako mujja kyasimayo oba naye ebyo be n'aba pulani B Plani B ya besi jiriwa. Aja kuwa pawa kwa. Asabye bantu. Abantu abasabye banga. Gai munegate kwa. Aja kuwa pawa kwa. Plani B. Aja kuwa pawa kwa Z. Otamwe sonyiwe. Aja kuwa kwa A, B, C, D, E, F. Tana faku B. Njagala tubele pala. Kati olede. Bili gomu ya li plani A. Bili mukaga plani B. Kumina gomu C. Nenda sebo. Lama nenda li plani A. Kwa li besi jiwa denti ya. Sasa ukakanya chiti mwachinga legend bivuza Uganda. Tutaja chaiza. Aina kwa sababu sojenga na ni usawa mwenye mwenye gavana serikali ni nafunde mitawana. Ni ina kwa gavana sija. Ata mwenye na maji. Ndi kani kwa change ni Uganda. Mwa chete geera. Ntije abu kwa sababu kwa trust ni waji kujako. Wana wangevere. Kama naji mujako. Ye ye je jako na gama sige na kudalisi. Sebe singa vese jako miyo. Yaitu secha kwa nyama nyi mkampeni. Simanyi kubanga sitaliyo. Nafi ya tutuwe bama. Adi taliyo simanyi. Sala yeah. Nangu njogezi ya tebe simakasa. Kati kolimbo fumbo. Ufaka juu kubanga mchala utakujia kwa trust. Anukasawa kujia kwa trust intocha asobola. Kwa shishiri kukiza. Trust ya tuwaji mwenja kwa ndaka. Ah, tutuwe ya mbiseje nao. Kati angeza huku zimba, chibozi, tude mtu mwagale. But that love, ya going at time ya kaminje mamika. So the musabashimu, you got a younger generation. Tujia mungu wechifu mgovernmenti njua hivida balamu. Ni hivyo plani bibi ya gamba tibili yona hawa. Nati mwenye mungu msaji? Museve ni ya janga lebo. Kati mwenye plani binga kutunu uli kutivyo yogira. Museve ni sobo. Bote ya ili ya suma vitabu vye. Aba ntumuwa wali medu kutegira besi jategira. Ta ina plani besi jemubeko. So chikucha vyo na bea lede kuluo na kaluwa kuminanya. Ni ya plani bibi beko. Katuweka ganera. Saja tuongera hiyo. Omusaja. Wano je mwade yabo ngere. Aje pakusemba ko zabwirirwa. Tada pali jagina bawa. Ana tuno nene chakwa nya gaba ti usanga ninde nawe chida ko chakwa somo kiriza because tuna cho mumanyiko. Ne mudo yasweza ko akakali kali kali ugo kusubira chicha yezo kuza. Simanyi. Ne wathi mudi fayingira ndi musebe nya gaba ngobote. Bobba kalungina kola chino. Obote ngada musita osinga sekanja kavuka kagamba kagenda musiko. Yesiga de byafayo. That's why musebe niyo tafana obote. Kya gulonche manyi ali kone bambega na swera. Bakoze mbashu za ngeze okubisenga. Zin swera ze nyina. Ezi mutambe ko zebe chicha gaba singa watarangira dwa. So Chagulan? Yes. Ali kuma bega onabo tamanyi. Ali manyi swera ze nyina. Yes. Nga swera zibega. Bakoze mbashu za ngeze. So kati ya shabe sije plan B. Yeli plan B. Abula ko kuma kako ID yo ndinde uda kuloli. Ye plan jo ina tuna plan ina mu Uganda. Ngevude wa visit. Kwa mwa time mirundi age na lemerewa. Fido watu wa femanji kululwe. Chitege. Wawo yali wachiseka kwa wako abantu. Mfuka na wako pichi na kwa mboda. Na kwa mchumutu kechini na chumugiri wa mtu. Mbese jali wachiseka. So tutuwa kuna miyo bindu. Tutuwa kuna jikete za keganyi. Tisai time wa bakinga wala. Ni yati watu sudeo kwa bakinga muri yati. Nzinga zida mungu githa mbeseje. Ndaya, ndasibu, wongu baki ya mbaki ngina ye. Mahadi avunde mbesiji, agami plani zaale zena zo. At least, ya itambuli na muri yaadi. Position ya mbesiji nga kukulada ya muna muya chitekiza chineni. Ni yali wakali kasoda nyua, fitu ganiti mbesiji yali wa munafi. Mbale kubanga mgobe.